Hello guys, leo ni siku ambayo nitakwenda kukufundisha kitu kipya, kitu kizuri, kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye uchambuzi wako wa timu. Nitakavyo kuonyesha jinsi ninavyochambua hii timu hapa, inaweza ikakupa option nyingi za kuchagua ambazo ni bora. Lakini wewe utachagua ile ambayo wewe unaona ni bora zaidi kwako wewe. Lakini pia huwa mambo ya uchambuzi wa timu inategemea pia na nguvu ya rohoni ya kuweza kuona hatari katika hiyo option ambayo wewe unahitaji kuichagua. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzingatia. Lakini sana sana mimi nitatumia vile ambavyo nitakavyoweza kukuelewesha. Kama utakuwa haujaelewa, basi una nafasi nyingine ya kuweza kunitafuta ili niweze kukuelewesha zaidi pale ambapo wewe umekwama. Sasa nisikilize kwa makini sana. Leo ninakwenda kutumia hii sofa score kwa ajili ya kuchambua timu. Nini ambacho nitakacho kwenda kukifanya, basi unatakiwa ufuatane na mimi hatua kwa hatua ili basi uweze kuelewa nini ambacho nakufundisha na ukafanikiwa ukapata matunda mazuri. Lakini tukumbuke hii ni analysis, haiwezi kuwa kwa 100% kwa sababu ni analysis. Kwa hiyo tunapaswa tuongeze na ubunifu wetu ili tuweze kufanikiwa kwa kiwango ambacho tunahitaji. Lakini pia kama utakuwa unahitaji program mpya, basi utanitafuta ili tuweze kuzungumza kuhusiana na program mpya. Sawa? Mimi nitakwenda kuichukua hii game ya hii hapa ya Spain. Napenda kutolea mfano Spain kwa sababu Spain wamekuwa sana kimpira. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza kutokana na hii nini. Sasa ukigusa hiyo timu, itakuletea maeneo kama haya, kama unavyoona hapa. Kuna full time win, kuna draw, alafu kuna ushindi wa ugenini. Ukitazama hizi odds ni unpredictable, huwa hazitabiriki kulingana na hizi odds. Lakini mara nyingi odds kama hizi huwa za ugenini ndio zinapataga matokeo. Mara nyingi inakuwaga hivyo ukiona odds kama hizi. Sasa ni ngumu sana kuweza kusimama kwenye sare kwenye hii game. Ni ngumu sana kusimama kwenye sare, japokuwa wao standard yao wametusetia hapo kutuaminisha kwamba kuna sare. Yes, sare inaweza ikatokea because of football, lakini according to analytics inakataa. Sasa nini ambacho nataka kufanya? Uta scroll huu mshale hapa ambao mimi nautembeza. Utakuja eneo ambalo limeandikwa matches hapa. Baada ya kuja hapa kwenye matches, unaona kuna mbinu kadhaa. Kuna face half win kama unavyoziona hapa. Na kwenda hatua kwa hatua ili uweze kunielewa vizuri. Umeona hii face half win, draw face half na kushinda away. Hapa tunakwenda kutumia analytics, hatuendi kuangalia odds, nani amepewa odds kadhaa, nani amepewa, hapana. Kwa hiyo unapaswa unisikilize kwa umakini sana. Tukitazama hapa kuna maeneo muhimu 6 ambayo SofaScore wametuwekea. Haya ni maeneo muhimu ambayo yanaweza kuamua
utabiri wako kupitia sehemu hii. Sawa? Na ndio maana nimesema leo naleta kitu ambacho ni cha tofauti na ni kizuri. Lazima uelewe nini namaanisha. Sasa hapa tunakwenda kuangalia 5/4. Ninavyosema 5/4 au 4/5 na maanisha hivi, hizi alama ambazo wameziandika kwenye hizi. Sasa hizi alama nataka tu ni kueleze kitu kimoja. Hizi alama, acha nirudie kuchora vizuri. Nirudie kuchora vizuri. Hili ndiyo jedwali ambalo tunalitumia. Lakini hii ni 4/5 na hii ni 4/5 na hii ni 4/5. Si ndio? Sasa hivi ndivyo tunavyokwenda kuvitumia. Ni 4/5. Sawa? Nini maana ya 4/5? Yaani ni 4 kati ya 5. Ni 4 kati ya 5. Sasa hizi zinazozungumziwa hapa ni 4 kati ya 5 ni nini? Zinazozungumziwa hapa 4 kati ya 5 ni mechi ambazo zimeshapita. Sawa? Kati ya mechi 5 zimefanikiwa 4, ndiyo maana yake. Tunasema ni 4/5. Ni 4 kati ya 5. Maana yake zimefanikiwa 4 kati ya mechi 5. Sasa nini imefanikiwa? Ndio tunakuja hapo. Tunaona hapo amesema 4/5 lakini ni hii. Sawa? Maana yake first to concede katika game 5 huyu umeona mwenye hii nembo. Sawa? Maana yake ni Lille Oviedo huyo. Maana yake yeye alikuwa wa kwanza kuweza kuruhusu bao. Maana yake katika game 5, game 4 zote amekuwa wa kwanza kuruhusu bao. Yaani alikuwa wa kwanza kufungwa. Tukitazama tena hii inatuonyesha first half loser. Tunaona tena ni huyu Lille Oviedo katika game 5, game 4 zote alikuwa amepoteza first half. Yaani ameruhusu goli first half. Manake amefungwa kipindi cha kwanza, dakika 45 za mwanzo. Sawa? Tukija hii ya mwisho, hii imemlenga Espanyol. Espanyol katika game 5 ametoa kona zaidi ya 11. Katika game 5, game 4 zote ametoa kona 11. Sasa unapata picha gani hapa? Maana yake kuna option ambazo unaweza kuzitumia hapa zikakupa faida. Mfano, tuanze na hii ya kwanza. Ina maana kama ameonekana huyo Oviedo yeye katika game 5, game 4 amekuwa wa kwanza kuruhusu goli. Maana yake leo hii una option ya kumchukua Espanyol first to score. Yaani atakuwa wa kwanza kupata goli. Ni option nzuri kabisa. Lakini pili, unaweza ukamchagua Espanyol ashinde kwa kipindi cha kwanza. Hapa umenielewa vizuri. Lakini tatu, ukaweka over 9 corners, 9.5 corners. Yaani ukachagua game hii iwe na kona 9 na kuendelea, au iwe na kona 10 na kuendelea, au iwe na kona 8 na kuendelea. Hayo ni maeneo ambayo ni safe kabisa. Sawa? Ni safe kabisa haya maeneo.
Manake kuna option 3 ambazo tayari hizi zimeofa jambo fulani. Sasa tukitazama hii ni kama ziada, tunaona hapa makwambia hivi, game 5 zote hajapata clean sheet. Huyu Oviedo, game 5 zote hajapata clean sheet. Unaona ni jinsi gani huyu Espanyol leo ana nafasi kubwa. Halafu tukiangalia ziada nyingine, game 4 huyu Espanyol ameshinda, amba hajashinda. Hapa imeandika no wins. Game 4 hajashinda. Hiyo ni chachu nyingine ambayo inaweza kukufikirisha. Game 4 hajashinda, no wins, manake zilikuwa zimetoka sare na zingine akafungwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo kwa hapa tu tayari tunapata picha kwamba tuna option bora za kuweza kuzichagua. Katika hizi, je, ni option ipi sasa ni bora? Option bora kwetu sisi hapa inaweza kawa ni first to score. Hiyo ni option bora. Option ya pili ni corners. Hiyo ni option ya pili. Option ya tatu ya first half win. Hiyo ni option ya tatu. Katika hizi option 3 ipi ni bora, ni wewe sasa utachagua ipi ni bora. Sawa, lakini hapa tayari nimeshakupa mwelekeo jinsi ya kuweza kuzichambua hizi game. Na ukitazama first half win ina odd 3 kwa Lion Bet ambao ndio hawa. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana, manake kuna uwezekano mkubwa sana hii game Espanyol akapata goli first half. Uwezekano mkubwa mno. Na yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kuweza kuscore. Hapo utakuwa umeelewa vizuri mno. Sawa. Sasa je, kuna sehemu nyingine ya kuweza kutathmini labda tukaweza kupata mwelekeo mzuri? Acha niweze kutazama kama kunawezekana kuweza kutazama baadhi ya vitu. Acha niingie kwenye hii app afu nikamtazame Oviedo. Yes, game ni hii hapa. Sasa tunakwenda kutazama nini hapa? Kwanza tukatazame statistics. Tuone kunaweza kukawa kuna mwongozo gani mwingine ambao unaweza ukatupa mwelekeo. Lakini tukitazama hii tunaona hapa tunaambiwa fomu yake ni 33% tu huyu Espanyol, na huyu Oviedo 20%. Manake moja kwa moja tunapata majibu kwamba aliyekuwa juu kidogo ni huyu Espanyol. Sasa nini tunaweza tukatazama tena hapa? Tukatazama kwenye probability. Tukitazama kwenye probability zao zote zinalingana, maana yake zinakalia sana sana kwenye mwelekeo wa sare. Jinsi zilivyokaa kwenye mwelekeo wa sare. Sasa mimi sitaki kuamini sana, ngoja niangalie tena huku. Wins 25%, over 1.5 75%, half time goli moja 100%, 65%. Okay, tunaona Espanyol hapa kafungwa na Real Betis, katoa draw bila, katoa draw ya 2-2,
kafungwa na Madrid, kashinda kwa Mallorca. Tukitazama hizi zote zinaweza zikatuchanganya. Sasa sisi tukiangalia pia hata kwenye table tunaona mwenye nguvu ni huyu Espanyol. Kwa hii game hata tukaweka 2x tuko vizuri. Yaani hata ukaweka hii 2x uko vizuri kabisa. Sasa mimi sihitaji kuweka hii, naweza nikatafuta first to score au nikaweka half time win. Ngoja niangalie hapa. Hii unaiona hapa half time win, japokuwa tunaona hapa inaonyesha kuna uwezekano wa kutoka sare first half. Lakini mara nyingi hizi odds za chini hizi huwa hazifanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, lakini mimi chaguo langu naweka first half win for away. Sawa guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.